Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati mwingine ambao umetupa kuweza kufanya ibada hii ya Morning Glory ambazo zilikuwa zimesimama katika mwezi ambao tumekuwa nao, mwezi wa baraka sana, mwezi wa familia, mwezi wa Julai. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kumaliza huo mwezi ambao tu hakika tumemwona Mungu akitudumia katika jinsi ya ajabu sana, na wakati mwingine tunaupata tena kuendelea kuwa na ibada hizi za Morning Glory katika siku hii ya leo. Namshukuru Mungu kwamba nimepata neema ya kuweza kusimama na kuweza kuhudumu katika ibada hii ya leo. Basi wakati tunapokwenda kuanza, hebu tuende tukamshukuru Mungu, alafu baada ya hapo tutakwenda kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaibariki na kuliadhimisha jina lako mtakatifu. Asante kwa kuwa Bwana tumeendelea kuona Baba wema na Baba wema na uzuri wako. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kutushindia. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kutupigania, na hata siku ya leo Bwana utaendelea kuonekana kwetu. Tunajikabidhi kwako uliye mfalme, katika jina la Yesu Kristo mfalme. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kama nilivyosema wale jinsi ambavyo amekuwa mema kwetu, lakini na mimi nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali ambacho nimepata kuweza kusimama mbele zao katika siku ya leo. Na mwezi huu tukiwa tumeingia tayari mwezi huu wa 8 ambao kama kanisa la mahali pamoja, kanisa la VCCT, ni mwezi wetu wa uinjilisti ambao unakwenda kwa neno la Kiingereza la go. Na go kimaanisha kwamba nenda, na nenda kuhubiri injili. Ni neno ambalo tutatembea nalo katika mwezi huu, na tunamshukuru Mungu sana jinsi ambavyo tunaamini anakwenda kutenda na kufanya kupitia katika mwezi huu, kwa bali ya roho ambazo tunaamini Mungu atakwenda kuzirejesha kwake, watu ambao watakwenda kuokolewa katika mwezi huu. Tunamwamini Mungu atakwenda kufanya mavuno makubwa kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Na tunamshukuru jinsi ambavyo tumeuanza katika jinsi ya ajabu sana. Siku ya jana tulikuwa na baba yetu mchungaji kiongozi akituhudumia katika ibada ile ya kwanza na ibada ya pili, na akileta neno la Mungu katika jinsi ya ajabu. Mungu amemtumia katika jinsi ya ajabu sana, kwa jinsi gani tunapaswa kwenda nje na kuambia wengine habari za Yesu Kristo. Na kama ilivyotangazwa jana kwamba wiki hili lote kuanzia leo siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili tunatembea katika changamoto ambayo tunapewa, na changamoto ambayo tunapewa ni kulishuhudia neno la ushuhuda, kutumia neno la ushuhuda wa wokovu. Ndio changamoto, that's the challenge ambayo tumepewa, to go and witness and share the salvation message, the salvation story. Ndio ambao tutakuwa tukifanya katika wiki hii. Nasi nami nikutembea katika neno hilo hilo, tutakwenda kusoma maandiko ambayo yatakwenda kutuongoza katika hilo. Mstari wa kwanza ambao tutakwenda kusoma ni kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 19 na 20. Anasema basi
Yesu anawaambia wanafunzi wake, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mstari wetu wa pili ambao tutakwenda kusoma unatoka kitabu cha Matendo ile ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, tutakwenda kusoma mstari mmoja tu pale. Na unasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na kote katika Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Neno la msingi pale pigia ni kwamba nanyi mtakuwa mashahidi, nanyi mtakuwa ni mashahidi wangu. Na tumekusha kuomba Bwana akalibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Kama nilivyosema kwamba tutakuwa tukitembea katika wiki hii kwa bali ya neno la ushuhuda. Jana tumefundishwa sana kwa jinsi gani imetupasa kwenda nje kuhubiri. Jinsi gani imetupasa kushare na watu wengine kwa habari hizi za wokovu, habari za Kristo, habari za wokovu wa mwanadamu. Na Mungu atupe neema kutembea katika hilo. Na basi katika njia mojawapo ambayo tumepewa ya kuweza kutembea na kufanya kazi hiyo ya kuambia wengine habari za Yesu Kristo ni kwa habari tu ya kuambia yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Na kama naandika kichwa cha somo letu siku ya leo ni kwa bali ya nguvu ya ushuhuda katika Injili. Kama andika ni nguvu ya ushuhuda katika Injili, ndio kichwa cha somo ambacho tunajifunza siku ya leo. Na katika mistari hii ambayo tumeisoma, Yesu katika Mathayo anawaagiza wanafunzi wake, anaambia waende wakahubiri Injili. Na ndio mistari ambayo tutatembea nayo katika mwezi huu, kwamba tumepewa agizo, tumepewa amri, tuende tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sawa sawa na Kristo Yesu alivyoagiza katika mataifa yote, ndicho alichosema. Na katika Matendo ya Mitume alisema kwamba alikuwa amewaagiza kwamba wabaki Yerusalemu mpaka watakapoipokea ahadi ya Baba. Na anasema watakapoipokea watapokea nguvu akisha kuajilia juu ya Roho Mtakatifu. Anasema nao watakuwa mashahidi. Nini maana ya shahidi? Ni mtu ambaye, kwa haraka kabisa, ni kwamba mtu ambaye kuna kitu ambacho amekiona au kimetokea kwake yeye mwenyewe ambacho angependa kukieleza, huyo huitwa ni shuhuda. Na hapa anasema kama mtakuwa mashahidi, kama mtakao kuwa mashahidi wa Yesu Kristo, inakuwa katika aspects mbili. Cha kwanza, aidha katika yale ambayo tumeyaona na kuyashuhudia au na kuyasikia kwamba ameyatenda na kuyafanya, tunaweza tukayashuhudia. Lakini namba mbili, yale ambayo yametokea kwetu sisi wenyewe. Na katika wiki hii tutakachokuwa kutembea nalo zaidi ni katika yale ambayo Kristo ameyatenda kwetu wenyewe, sisi wenyewe katika maisha yetu, sisi wenyewe. Twende tukawaambie tu watu wengine, watu habari hizo. Yale ambayo Kristo Yesu ameyatenda katika maisha yetu. Na tufahamu kabisa kwamba Injili itakwenda tu kwa watu kuweza aidha kuona matendo au kusikia habari ambazo ni za Injili, habari za wokovu. Katika hayo mambo makubwa mawili, ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, baada hii mstari huo, hii sura ya kwanza kina mstari wa pili, wakati Yesu Kristo amewaambia wasitoke mpaka watakapoipokea ile ahadi. Ahadi ya Baba kweli ilipokuja ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wakaanza kunena kwa lugha. Na kulikuwa kuna mataifa mengi walikuwa Yerusalemu wakati huo, na kila mmoja kataifa lililokuepo, kabila lililokuepo, likasikia kuna mtu alikuwa anatamka lugha yake kwa watu wale waliokuwa wakinena kwa lugha. Wakasema mambo haya ni nini? Tufahamu kwamba sura ya pili Petro anasimama mbele zao na kuanza kuwashuhudia na kuelezea habari ndefu ya wokovu wa mwanadamu, akiwaelekeza habari yote aliyowapa kwa habari ya wokovu unaopatikana katika Kristo Yesu. Mwisho wale watu wakauliza tufanye nini? Akawaambia, Petro akawajibu sasa kwamba kama mnataka muone haya yaliyotutokea sisi akawatokea na ninyi, ni jambo moja kwamba mkapate kumwamini Kristo Yesu. Na hii ni ahadi yake, anasema kwa wote ambao watakao muamini Kristo Yesu watapewa hicho kipawa cha kunena kwa lugha. Na akawaambia sasa hivi na hata wote baada ya hapo watakao muamini Kristo Yesu watapokea hiki kipawa, kwamba waliona namba moja ikawatatiza kwamba hawajaelewa sawa sawa, akasimama mtu mwingine akalieleza jambo ambalo lilikuwa limetokea, na wenyewe baada ya kulisikia, pa utasoma katika Biblia, maelfu ya watu wakampa Yesu maisha yao baada ya kusikia neno la ushuhuda ambalo wamepewa. Na labda kwa ufupi kabisa nitakwenda kukuambia kwa nini tufae utushuhudie, na hasa kwa habari ya Injili, kwa sababu shuhuda ziko za aina nyingi sana. Shuhuda za matendo ya kuu ya makuu ya Mungu ambayo Bwana ameyatenda katika maisha yetu, shuhuda za matendo makuu ambayo tumeyashuhudia Bwana akiwafanyia watu sehemu mbalimbali. Lakini hapa tunaanzia kwa habari ya ushuhuda wa mambo ambayo Kristo ameyatenda
hasa yanayohusiana na wokovu katika maisha yetu. Kumbuka namba moja, kwa nini tunapaswa kushuhudia hata kwa habari ya huu wokovu. Namba moja ni kumpa Mungu tukufu. Ndio maana kutia moyo kwamba hebu kashuhudie. Tumepewa changamoto kwamba hebu can we record, labda urekodi au uandike kwa habari ya wokovu wako, jinsi ambavyo uliokoka, jinsi ambavyo Kristo alikutana na wewe. Halafu tumetiwa moyo kwamba tukapate kuweza kuposti kwenye social media, tuweze kuweka kwenye mitandao ya kijamii, mitandao yote ya kijamii tuliyonayo, ili kuna mtu fulani ambaye atasoma atatiwa moyo, kuna mtu fulani ambaye atasoma maisha yake atabadilishwa kutokana tu na wewe kueleza jinsi gani ambavyo Kristo amebadilisha maisha yako binafsi. Na kama nilivyosema awali, kwa nini tunapaswa kuweza kushuhudia hivyo? Kwa sababu cha kwanza, kumbuka unavyoeleza watu wengine au unavyotoa tu ushuhuda wa jinsi ambavyo Kristo amekutana na maisha yako, cha kwanza ni kumpa Mungu tukufu kwamba Mungu ametenda kitu katika maisha yako. Mungu amebadilisha maisha yangu. Mungu amekuponya. Mungu ameturn around your life. Mtu ambaye labda katika hali ya kawaida usingalikuwa wewe ulivyo leo, usingekuwa na heshima ulionayo leo, usingekuwa na nafasi ulionayo leo, lakini katika neema ya wokovu ambayo Mungu amekupa, uko hapo ulipo, unaitwa jina ambalo unaitwa leo, unapewa heshima ambayo unapewa leo kwa sababu ya wokovu. Kwa unaposimama na kushuhudia jinsi ambavyo Mungu amekutendea, ya kwanza kabisa unampa Mungu tukufu kwamba hakika yuko Mungu anayetenda mambo makubwa na ajabu. Lakini katika kumpa Mungu tukufu pia inakuwa ni kumwaibisha ibilisi, kwamba ibilisi hana nafasi. Lakini jambo la pili, kwa nini unapaswa kushuhudia, ni kwa sababu unaposhuhudia, zaidi ya kumtia mtu moyo mtu mwingine kwa habari ya kuokoka, hata wewe mwenyewe pia inakutia nguvu na inakutia moyo kwa habari ya safari ya wokovu. Katika safari ya wokovu, wana wa Mungu, yako mambo mengi ambayo tunapitia, na kuna mengine ambayo yanavunja moyo na katisha tamaa, kuna mengine unasikia kuishiwa nguvu, na kuna pale ambapo hakika unahitaji kutiwa moyo kwa upya, na kuna wakati ambapo unatakiwa wewe mwenyewe kujitia moyo kwa upya. Na kati ya mambo ambayo yanaweza kukutia moyo, yanaweza kukuongezea tena nguvu za kuendelea katika safari, ni kukumbuka Kristo Yesu alipokutoa. Ni kukumbuka Kristo Yesu alivyokubadilisha. Hapo inakuwa inakutia moyo wewe mwenyewe, inakuongezea imani wewe mwenyewe. Wakati mwingine unapokumbuka kwamba huyu Kristo Yesu ambaye alikutana nami kwa habari ya wokovu, nilivyokuwa nikingali bado ni mtu wa jinsi fulani, nilivyokuwa bado ni mtu wa hali fulani, akakutana na mimi na akayabadilisha maisha yangu. Unapokumbuka pale na hata unapokuwa ukishuhudia, basi ufanya wewe kuweza kupokea nguvu zaidi na kuweza kutiwa moyo na kupokea imani mpya kwa habari ya maisha yako wewe mwenyewe. Na wakati mwingine kuonesha kwamba inakuwa ina nguvu isiyokuwa ya kawaida hata kwako wewe mwenyewe, kabla wakati mwingine hata ya kuposti, wakati mwingine ya kuandika kwa habari ya kwako wewe mwenyewe, kwa habari ya maisha yako, kuna wakati unaweza kuanza kusikia kupata hofu. Na kwa nini unaweza kusikia kupata hofu kwa habari hata kuelezea habari zako? Shetani huwa anapenda kutukatisha tamaa katika safari. Na ndio maana wakati mwingine unawezekana uko unaendelea na safari yako ya wokovu, halafu shetani anakukatisha tamaa kuambia wewe si kitu. Wakati mwingine kwa sababu kweli labda kuna kitu kimoja mawili ambao hukufanya sawa mbele za Mungu, ni wakati mwingine shetani hutaka kushika pale pale na kukuonesha kwamba wewe you are just a scrap, kwamba wewe sio kitu tena, wewe hamna kitu tena ndani yako. Lakini njia moja hapo ya kumwaibisha shetani na kujitia moyo katika Bwana ni pale ambapo unaendelea bado kusimama na kuelezea habari za wokovu katika maisha yako. Na wakati mwingine shetani anaweza kusimama hata kupiga vita hata pale unapoposti. Na kuna wengine zakana wanaogopa kuposti kwa sababu wanajua akiposti kuna watu fulani watakutoa comments, wakati mwingine si ajabu za kuvunja moyo kwamba na wewe nao umeokoka, na wewe mwanao unamjua Kristo Yesu, labda wakatoa comments hata nyingine za mundo mwingine za kukatisha tamaa mtu fulani. Bacho napenda kukutia moyo, wewe simama katika Kristo Yesu, hata kama kuna mtu atasema jinsi gani, hata kama kuna mtu atatoa maneno yasiyokuwa mazuri, huyo kumbuka tu itakuwa ni ibilisi ambaye anataka kuvunja moyo. Lakini wewe simama kwamba bado ni mwana wa Mungu, ni bado unayo nafasi ya kuendelea kumshuhudia Kristo Yesu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote, hata kama mwanadamu atasema huyo jua tu ni ibilisi wa kawaida ambaye anataka kuanza kuvunja moyo kwa habari ya kumshuhudia Kristo Yesu. Na hata kama watasema umeposti, watu wakatoa comment zao wakati mwingine sio nzuri, wewe endelea kusimama zaidi, tiwa moyo katika Bwana. Endelea kumwangalia Bwana, endelea kumwamini Bwana huyo ambaye amekutunza mpaka leo, na mpaka leo bado unaweza kuendelea kukiri kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini jambo lingine, kwa nini tushuhudie, la tatu ni kwamba humfanya mtu kusikia au huvutia mtu kusikia ile habari.
Kwa kuna ile kwamba kwa bali ya kuweza kuhubiri injili ambayo tunaweza tukahubiri injili Kristo Yesu jinsi ambavyo ametenda, jinsi ambavyo alitembea na jinsi ambavyo ametuagiza tuambie wengine habari za wokovu. Lakini ipo ile upekee ambapo mtu anaweza akasikia kwamba huyo Yesu amefanya nini katika maisha ya mtu fulani. Huo inakuwa na mguso wa kipekee kwamba maisha ya mtu fulani fulani ameguswa katika jinsi gani? Fulani amebadilishwa katika jinsi gani? Ndio maana hata wakati mwingine huwa tukisoma, unaweza kusoma kitabu labda cha mtu fulani anaelezea habari, labda kwa mfano jinsi ya kuweza kufanya biashara. Ukasikia tu habari hiyo labda imetokea labda bara fulani, labda imetokea Asia huko. Alafu ukisoma ukajaribu kuangalia, inawezekana kuna vitu fulani ukajifunza kutoka katika kitabu hicho ambacho mtu amefanya biashara kule Asia na akafanikiwa. Lakini huwa kuna utofauti sana utakapomsikiliza mtu ambaye anafanya biashara tena yamkini akiwa katika mazingira yako wewe mwenyewe. Uwenyatia moyo sana kuweza kumsikiliza. Wakati mwingine sijaje kuna mtu ambaye amepita katika mazingira kama wewe ambayo una, labda kama wewe ambaye uliyapitia. Na yeye kwake ameonekana anaona kwamba haiwezekani. Anaona kwamba huwezi akafanikiwa katika hali aliyonayo. Anaposikia mtu mwingine ambaye amekuwa katika hali hiyo hiyo na bado Mungu akampa neema, basi mtu fulani huweza kutiwa moyo na kuweza kuendelea mbele kwa habari ya maisha yake. Na mtu mwingine hata ambaye lamkini asingalikubali kuokoka anaweza akakubali kuokoka kwa sababu kuna mtu amemsikia, alikuwa na mazingira kama yake mwenyewe na bado akasimama. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nilikutana naye siku za nyuma. Yeye alikuwa na changamoto ambayo alikuwa nayo. Na changamoto aliyokuwa nayo ilikuwa kidogo inafanana na ya kwangu niliyokuwa nayo kabla ya wokovu. Nimeelezea mara kadhaa, labda nitaeleza kwa kifupi sana pia kwa bali ya wokovu wangu. Mimi nimemaliza darasa la saba nikiwa nimetoka kijini kwangu ambako nimesoma, nimeenda sekondari, nikiwa sekondari kule nikakutana na watu ambao walikuwa wetu waliokole watu waliokoka ambao mimi awali nilikuwa siwafahamu sana. Nilikuwa sina habari nyingi sana za watu waliokoka. Na nilipofika kule nikakutana kutokana na mwenendo wangu jinsi ambavyo ulikuwa ni mtu ambaye Mungu kwa neema kubwa alikuwa amenipa kwamba kuishi maisha ya kimaadili tu fulani na lakini nilikuwa si kwamba nilikuwa nimeokoka. Lakini nikajikuta hawa watu walioko ndio marafiki zangu wa karibu. Na kwao nikaanza kuwa niko nao karibu sana, tukienda katika fellowship zao na kwenda baadhi ya fellowship zao. Lakini kwa na sehemu ambao na mimi nilikuwa pia nakwenda katika ibada ambazo nilikuwa nazifanya. Na paka nimemaliza form 4, nimekwenda form 5, nikiwa huko form 5 marafiki zangu mara nyingi waliokuwa wanizunguka walikuwa ni watu walioko. Mpaka kuna watu ambao walikuwa wananiita mimi lokole wakati mimi nilikuwa sijaokoka, kwa sababu nilikuwa muda wote nakaa na watu waliokoka na walikuwa ndio marafiki zangu. Na nikiwa huko na karibia form 5 kuingia form 6 ndio nakutana na Kristo Yesu. Baada ya kuwa nimehubiliwa sana, nimeshuhudiwa sana na hawa rafiki zangu, napata habari za huyu Yesu Kristo katika namna nyingine ya tofauti. Na kutokana na kuzisikia hizo habari za Yesu Kristo katika namna ya tofauti, nikaamua ngoja niokoke. Na lakini baada hata ya kuamua kuokoka, kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanipa changamoto ni kufahamu tofauti gani ya kusema kwamba mimi ni Mkristo wa kawaida na kwamba ni Mkristo aliyeokoka. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwangu kuweza kufahamu, kwa sababu toka utotoni mimi nazaliwa nimezaliwa kwamba tunasali, tunazaliwa kwamba tunakwenda kanisani. Na mimi hata hao watu walokole nilikuwa nao karibu, moja ya changamoto nilikuwa nawapa kuni wanaponiambia niokoke ni kuambia nimechagua kuwa pamoja nanyi karibu kwa sababu nimeona ni watu ambao katika namna fulani labda mienendo yetu inafanana, na mimi ningependa kuwa kuzungukwa na watu ambao mienendo yao ni ya kimaadili, ni mioyo mizuri. Kwa mkiniambia kuokoka, kwani tofauti yako mimi na wewe ni nini? Hata mimi nampenda Mungu, hata mimi nakwenda kanisani, wewe kuniambia umeokoka, tofauti gani, ni kitu gani cha ziada ulichonacho zaidi yangu mimi ambaye nasema pia ni Mkristo kama wewe? Na ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inazuia, na nilikuwa ninamaanisha wale sikuwa sio kwamba nilikuwa ninafanya makusudi kutotaka kuelewa, lakini ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu kwangu mimi kuweza kukielewa. Sasa kwa kufupisha ni kwamba imefika wakati huo kwamba baada ya kufunuliwa hiyo na kwamba nimeamua kuokoka, kati ya kitu ambacho nilikisema kwangu mimi ni kwamba sawa, nimeamua kuokoka, lakini tataka hawa watu waniache niishi kama ninavyotaka, ikiwemo waniache nitakwenda kuabudu wapi, waniache huko huko niliko ambako nataka niendelee kuabudu. Mimi sitataka kuhama. Kwa nini? Kwa sababu kwa mtazamo na kwa ndani ambao niliweka mimi, nikasema Bwana, wokovu uko ndani ya moyo. Haya mambo ya kuchagua kwamba niende wapi, hayo basi yatakuwa tu ni baadaye, lakini kikubwa ni rohoni nimeokoka, hiyo yatosha mimi kutembea katika maisha ya wokovu. Na baadaye namshukuru Mungu, kwa ufupi ni kwamba nikakutana mtu ambaye mtu akanisaidia kwa habari pia ya jinsi gani ambavyo napaswa kulelewa katika maisha ya wokovu, na nikaamua baadaye kuweza kuwa pamoja sasa nikiabudu pamoja na watu wanaomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kifupi nikakutana huyu mtu sasa ambaye naye alikuwa na changamoto kama hiyo.
na nilivyokutana naye nikamuelezea jinsi ambavyo hata mimi ilikuwa ni changamoto kwangu kuweza kuyafahamu kutofautisha kati ya Ukristo wa kawaida na Mkristo aliyeokoka. Tofauti yake ni nini? Baada ya kuwa nimeongea naye huyu mtu wa Mungu, naye kwa neema kubwa ya Mungu kama ambavyo hata tumefundishwa jana baba alivyokuwa akifundisha kwamba mwisho wa siku sisi tunachopaswa kufanya ni kusema tu, ni kushuhudia anayeokoa, anayebadilisha huu moyo wa mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tutanena tu ile neno, na atakayeleta conviction, atakayeleta ile hukumu ya Roho Mtakatifu mwenyewe kwamba wakapate kuokoka ni Mungu mwenyewe katika Roho Mtakatifu ndio atakayeweza kuwabadilisha. Kwa baada ya kuwa nimeeleza naye na kukuta kwamba habari yake ilikuwa inafanana kidogo na ya kwangu, sio kidogo, na kichofaki ilikuwa inafanana sana, yule ndugu akakubali kumpa Yesu maisha yake. Na baada ya kumpa Yesu maisha yake, leo ni mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana, yuko sehemu fulani anaendelea kumtumikia Mungu kama mchungaji. Lakini kwa nini? Kwa sababu nilitoa tu neno la ushuhuda jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekutana na mimi. Lakini sio kwamba alikuwa hajawahi wakati mwingine labda kusikia neno na kusikia habari za wokovu, lakini kuna wakati fulani kumbe alitaka kusikia mtu labda alikuwa na habari inayoendana na ya kwake, ili aweze kujua mwenzangu alifanya nini na akawezaje kuvuka. Na kwa kufanya hivyo, kwa mtu wa Mungu unaposhare, you never know ni nani ambaye atasoma habari, atasikiliza recording ambayo umeifanya ya habari ya maisha yako, na utakwenda kubadilisha maisha ya mtu fulani. Mtu fulani atakwenda kuokoka ambaye si ajabu anakwenda kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, au anakwenda kuwa ni mtu mkubwa mwenye influence katika dunia hii na hasa katika ufalme wa Mungu kupitia ushuhuda si ajabu ambao utakuwa very simple ambao unautoa. Na kikubwa kama nilivyosema awali, usiangalie sana wakati mwingine kwamba huyamkini kutakuwa kuna changamoto ambazo watu wengine inawezekana wakakuchangamotisha kidogo ya, wewe angalia zaidi faida gani kubwa ambayo itakayoipata. Hata kama kuna watu 10 watakao kupa changamoto na kusema wewe na wewe unatoaje shuhuda zako kwamba umeokoka, wewe na wewe umeokoka, lakini kumbe katika hao kuna mmoja akaokoka, hiyo faida yake nakwambia mwana wa Mungu ni kubwa sana, ambayo inashinda hata kama itakuwa ni comments 100 zisizokuwa na maana, kama utampata mtu mmoja ambaye atakubali kuyatoa maisha yake kwa Yesu Kristo. Tunapaswa kumshinda adui. Katika Ufunuo anasema 12 mstari wa 11, kwa neno la ushuhuda. Jinsi mojawapo ya kuweza kumshinda adui ni kwa neno la ushuhuda. Basi nikutie moyo mtu wa Mungu, kama ambavyo tumetiwa moyo, hebu rekodi au andika, na tafadhali ukapate kuiposti katika social media, ili mtu fulani akapate kusoma, akapate kubadilishwa, akapate kuokolewa, na jina la Mungu wetu likapate kupewa utukufu. Lakini pia Bwana atakukumbuka wewe ambaye umetenda jambo hilo kwa utukufu wa jina lake. Na Bwana akubariki unapokwenda kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Basi tutakwenda kuomba kwa sekunde chache tunapokwenda kumalizia kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana wamekubali kwenda kuhubiri injili, na tazama Bwana wamekubali hata kusimama kwa habari ya nafasi ya kutoa shuhuda kwa habari ya maisha yao, jinsi ambavyo walikutana nawe Kristo Yesu wakaokolewa, na jinsi ambavyo wametembea nawe Bwana katika maisha ya wokovu, jinsi ambavyo imeonekana kwao. Baba, asante kwa kuwa Mungu utaendelea kuwapaka mafuta na utawapa kibali na neema mfalme ya kuenda kutoa huo ushuhuda. Hata yule ambaye alikuwa na hofu fulani ya kuweza kutoa ushuhuda wake, alikuwa na sita katika jinsi fulani kutoa ushuhuda wake, Roho Mtakatifu utasema pamoja naye, naye ataiona faida zaidi kuliko changamoto fulani ambayo angekutana nayo kupitia yeye kuweza kutoa ushuhuda wake. Utukufu na sifa ni vyako uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mfalme, amen. Bwana akubariki sana, nikutakie siku njema. Usisahau, narudia kwa mara nyingine, kutoa ushuhuda jinsi ambavyo uliokoka, lakini pia yamkini ushuhuda mwingine jinsi ambavyo baada ya kuokoka Kristo Yesu amekutendea, jinsi gani ambavyo inaweza kumpa ushuhuda na ikamtia moyo mtu mwingine kuweza kumkubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Uwe na siku njema, Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.